Somo letu la leo, kichwa cha somo kinasema mateso ya mwenye haki. Kichwa cha somo kinasema mateso ya mwenye haki. Tutakwenda kupata utangulizi kidogo wa somo ambao unasema, katika safari ya imani Wakristo wengi hujiuliza kwa nini waumini waaminifu hupitia majaribu au hupita katika majaribu, dhiki na mateso makali, licha ya kwamba wanaishi katika maisha ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya imani Wakristo wengi au watu wengi hujiuliza kwa nini wale watu ambao ni waaminifu mbele za Mungu hupita katika mateso, dhiki au majaribu mbalimbali, licha ya kwamba wanaishi maisha ya kumcha Mungu. Kwa mtazamo wa kibinadamu tunategemea kuwa haki ingelindwa, kwamba huyu mtu anamtegemea Mungu sana, hatakiwi kupita katika majaribu. Kwa mtazamo wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtazamo wa kibinadamu tunaamini kwamba mtu anayemtegemea sana Mungu au mtu ambaye anatumia muda mwingi katika Mungu hawezi kupita katika majaribu, lakini hivyo sivyo ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini maandiko matakatifu yanatuonyesha wazi kwamba mwenye haki haepuki mateso bali huvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki haepuki mateso bali huvumilia. Na tutapokwenda kujifunza somo hili litatufundisha kwamba au litatujenga kwamba mateso ya mwenye haki yanapompata sio laana, bali ni sehemu ya mchakato wa kiroho unaomjenga Mkristo na kumpa ushindi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapokwenda kujifunza somo hili tutajifunza kwamba mateso ya mwenye haki sio laana, au jambo gumu linapompata mtu fulani anayemtegemea Mungu, ile sio laana, bali ni mchakato tu ambao unamjenga Mkristo na kumpa ushindi wa kweli katika safari yake ya maisha ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutakwenda kujua maana ya mateso. Nini maana ya mateso? Tunaposema mateso ni nini? Nini maana ya mateso? Tunaposema mateso ni hali ya kupita katika maumivu, huzuni, dhiki au majaribu makali. Nitarudia. Mateso ni hali ya kupita katika maumivu, huzuni, dhiki au majaribu makali. Na katika muktadha wa Biblia, mateso yanaweza kuwa ya kimwili, kiakili au kiroho ambayo mtu anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa sababu ya imani yake mtu huyu hupita katika maeneo mbalimbali au vipindi mbalimbali ambavyo vitampelekea kuwa katika hali fulani. Lakini tumesema mateso yanaweza kuwa ya kimwili, kiakili au kiroho yanapompata mtu. Lakini uaminifu kwa Mungu au kusimama katika imani humsababisha huyu mtu kuwa katika msingi imara na kumtazama Mungu zaidi. Lakini tunaona kwamba pia mateso hayo anayopitia huyu mtu sio bure, ila ni sehemu ya mpango wa Mungu ambao unamkomaza. Bwana Yesu asifiwe. Mateso hayo anayopitia mtu ni sehemu tu ya majaribu au mchakato ambao mtu anapitia katika kumjenga au kumkomaza, lakini pia kumjaribu na kumtukuza mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tuko sambamba. Lakini pia maana nyingine, nini maana ya mwenye haki? Mwenye haki ni nani? Tunaposema mwenye haki ni yule mtu aliyedhamiria binafsi kumcha Mungu na kuachana na uovu. Mwenye haki ni yule mtu aliyedhamiria binafsi kutoka ndani ya moyo wake kwamba mimi sitaki kufanya jambo hili baya, alimpendezi Mungu. Anaamua yeye kuwa na Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe.
ni yule mtu aliyedhamiria binafsi, yani yeye kama yeye, hajalazimishwa na mtu yoyote, ila ni yeye kama yeye amedhamiria kumcha Mungu na kuachana na uovu wote. Au maana nyingine tunaweza tukasema ni mtu anayenena, anayetenda na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Ni mtu anayenena, anayetenda na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Ni mtu anaishi kwa kumtii Mungu pamoja na neno lake. Unaweza kuongezea hapo. Ni mtu anaishi pia kwa kumtii Mungu pamoja na neno lake, na anamtafuta Mungu na kumpendeza. Haleluya. Lakini pia katika Biblia mwenye haki si mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema mtu mwenye haki, haijalishi kwamba yeye ni mkamilifu sana, hapana. Yeye si mkamilifu, bali ni mtu anayehesabiwa haki kwa imani. Jamani, imani ni kuwa na hakika na kitu chochote, mambo bayana yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu Warumi 5 mstari wa kwanza. Warumi 5 mstari wa kwanza. Warumi 5 mstari wa kwanza unasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nitarudia. Warumi 5 mstari wa kwanza unasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Kumbe tukisha kuhesabiwa haki, haki inatokana na imani zetu wenyewe. Mimi na wewe, kila mtu na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini nini au unamwamini nani? Haki inahesabiwa kwa njia hiyo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia tunajiuliza swali, je, wewe na mimi ni wenye haki? Kila mtu anaweza kujiuliza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi na wewe ni wenye haki? Lakini tunapaswa pia kujua yafuatayo tunapojifunza somo hili, kwamba mwenye haki apitapo kwenye mateso humjenga misuli ya imani. Tunapaswa kujua kwamba mwenye haki anapopita kwenye mateso hujenga misuli yake ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba vile anapopita katika mateso na majaribu, ile sio bure, bali anajengeka kiimani na kuwa imara zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tunapita katika majaribu mbalimbali, mateso. Tunaweza tukawa tunaumia kwa namna moja ama nyingine, lakini yani kila jaribu unalopitia au tatizo unalopitia, Mungu ameshaliandaa kwa ajili yako, na naamini utavuka. Kwa kuvuka kwako hayo mateso, Mungu anaamini kuna kitu utakuwa umejengeka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita katika jaribu mpaka kulitimiza, kuna kitu utakuwa umejifunza na kuna kitu umekipata kutokana na hilo jaribu unalopitia. Lakini pia mateso ya mwenye haki humuinua na kumjenga zaidi kiimani. Tunaona watu wengi sana wanapita katika majaribu, au kwa mfano mtu anaweza akaumwa sana, akaumwa, maybe mtu alikuwa hamtegemei Mungu, akawa labda anapita katika vitu mbalimbali, labda ulevi sana, yani tabia zile za ovyo ovyo, lakini akaja kupitia ugonjwa, yani akaumwa hata miaka 2 au 3, lakini kupona kwake, labda mtu alienda kumwombea akapona, au alisikia neno la Mungu akapona. Atapokuja kuwa mzima tena na akatamani kwamba mimi sasa, kwa sababu Mungu aliniponya katika hili, natamani niwe na Mungu zaidi. Pale kutokana na ule ugonjwa, kuna namna ameinuka kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine tunachoweza kujifunza ni kwamba mateso yetu ni mengi sana, ila Bwana anatuponya nayo yote. Na kwa mtu anayejua hatima yake, hata anapopita katika majaribu hatarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Mateso yetu ni mengi sana. Tunapita katika vipindi vigumu vingi sana. Lakini Mungu anatuponya nayo yote. Kuna muda unapita katika jaribu mpaka unajiuliza, hapa nimepitaje? Yaani nimetoboa vipi? Mungu anakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila jaribu unalopitia Mungu anaona, sio kwamba haoni. Tunaenda katika kipengele kingine kinasema, mwenye haki anapaswa kujua nini apitapo kwenye majaribu? Mwenye haki anapaswa kujua nini anapopita kwenye majaribu? Mwenye haki anapaswa kujua nini anapopita kwenye majaribu? Mwenye haki anapaswa kutambua anapopita kwenye majaribu ni kwamba mateso ni ya muda tu. Mateso ni ya muda tu. Tunasoma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Mateso ni ya muda tu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Inasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Nitarudia, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mateso yetu tunayopitia ni ya muda tu. Hakuna jambo ambalo linadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hayo majaribu unayopitia au hiyo changamoto, huo ugonjwa unaopitia, hiyo hali unayopitia, hiyo haitadumu milele. Ni ya muda kitambo tu na yote yatafanyaje? Yatakwisha. Tunaahidiwa kabisa katika Biblia, dhiki yetu ni nyepesi na ni ya kitambo tu. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki yetu ni nyepesi na ni ya kitambo tu. Kwamba hilo jambo ambalo unaona wewe gumu ni jepesi na utavuka katika hilo. Haijalishi ni ugonjwa unaopitia, huo ugonjwa ni mwepesi sana mbele za Mungu. Ni wa kitambo tu na baada ya muda kila kitu kitakuwa sawa. Kinachopasa ni kumwamini tu Mungu na kuamini yeye anaweza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza ukawa unaangalia hapa, kumbe Mungu anaangalia kule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukawa labda unaumwa, unaamini kupitia ugonjwa mimi nitakufa. Kwamba unaangalia hapa tu, lakini uangalii kwamba labda nitapona, nitafanya nini. Lakini Mungu anaangalia mbali. Hivyo unaweza pitia majaribu kwa sababu kuna namna tunapita ili kuwa kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza wewe ukawa unaangalia hapa tu, lakini kumbe Mungu anaamini wewe ukishavuka katika hilo jaribu, wewe sio mtu mwingine tena, wewe sio yule tena, bali ni mtu mwingine ambao hata watu watajiuliza, ni yule kweli? Yaani ni yule kweli? Mbona amevuka katika hili? Na kwa nini amefika kule? Amefikaje? Si tunasikia jamani maneno kama hayo, yapo mengi. Mtu alipita katika changamoto fulani, especially watu tunaomtegemea Mungu au watu ambao tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapopita katika jaribu fulani, kwanza hata maneno yanakuwa mengi. Mbona yule naye amepita katika hili? Si ameokoka yule? Kwa nini asimwombe Mungu wake anayemtumikia kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anaangalia hapa tu, hawazi kwamba labda nimuombee apone, afanikiwe, awe na kile. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiangalie hapa tu, bali tuamini hata katika yale mateso tunayopitia, tuamini kwamba tutavuka na tutakuwa mbali zaidi ya vile ambavyo tulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili ambacho tunakiangalia, mateso ni ya kawaida kwa muamini. Mtu yoyote anayemwamini Mungu, mateso kwake ni ya kawaida. Mateso ni ya kawaida kwa muamini. Unaweza ukaweka mkato, mitihani ya kiroho ni ya kawaida pia kwa muamini. Ni kitu kimoja, lakini kuna namna kidogo kimepishana namna ya kuandika. Mateso ni ya kawaida kwa muamini au
mitihani ya kiroho ni kawaida kwa muamini. Mateso ni ya kawaida kwa muamini, au mitihani ya kiroho ni ya kawaida sana kwa muamini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyepita katika majaribu, akipita tu huanguka sana kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajawahi pitia katika majaribu, yani yeye kwake ilikuwa kila siku yeye ni burudani tu. Ni burudani tu, yani yeye hawazi chochote, yani yeye ni burudani kwenda mbele. Atapokuja kupita katika jaribu, yani ataanguka sana. Ataanguka kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtu ambaye hajawahi pita kwenye majaribu, akipita tu anaanguka sana. Je, anaanguka kwa nini? Haleluya. Anaanguka kwa nini? Na tunapaswa kujua kwamba yani hakuna mkamilifu. Hata vikombe kabatini au kwenye sinia huwa vinagongana sana. Sembuse sisi ni akina nani? Kama vikombe tu kwenye sinia ukivibeba hivi vinagongana, jamani, si ndio? Jamani, si ndio? Au hatujawahi ona? Je, sisi ni akina nani kwamba tusipite katika majaribu? Sisi ni akina nani? Kwa hiyo tunapaswa kwamba kujua mateso ni kawaida sana kwa muamini au kwa mtu aliyeokoka. Haijalishi unasikia maneno gani kuhusu wewe, haijalishi unafanya nini, haijalishi unapitia gumu gani, hilo ni la kawaida kwako wewe na utalivuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna muda hata makanisani watu hukwazana sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata makanisani watu huwa tunakwazana sana. Lakini sio hapa. Hapa tunaishi kwa upendo sana, yani tujipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mengi watu wanagombana, yani inawezekana ni vitu vidogo vidogo, lakini kwa namna moja ama nyingine tukakwazana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Mstari huu unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Nitarudia, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu unalopitia ni la kawaida. Isipokuwa ila Mungu ni mwaminifu, kwamba Mungu ni mwaminifu katika hilo unalopitia, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Yaani Mungu hata ruhusu wewe ujaribiwe kupita maelezo. Kila kitu anachokupatia ni kipimo ambacho anaamini hichi kipimo huyu mtu atapita. Bwana Yesu asifiwe. Hakupi kitu ambacho ni juu ya uwezo wako, anakupa kile ambacho yani kiko sawa na level yako, kwamba katika hilo jaribu utapita tu. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Kumbe hata mateso tunayopitia, majaribu tunayopitia, Mungu ameandaa pia mlango wa sisi kutokea au kuvuka katika hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tufanyaje? Tuweze kustahimili. Kwamba tunajifunza majaribu tunayoyapata, Mungu anafanya mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita katika nyakati nyingi tofauti, mateso mengi, dhiki na mateso. Lakini pamoja na hayo, Mungu hata tuacha. Yeye ni mwaminifu kwetu. Na pamoja na hayo yote ameandaa mlango wa kutoka katika lile tunalolipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Amen.
Kila jaribu upitalo Mungu huandaa mlango wa kutokea. Lakini kitu cha tatu ambacho tunakwenda kujifunza ni kwamba mateso ya mwenye haki yana faida. Mateso ya mwenye haki yana faida. Mateso ya mwenye haki yana faida sana. Kwa nini yana faida haya mateso? Mateso ya mwenye haki yana faida kwa sababu unapita katika majaribu na baadaye unaketi mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Mateso ya mwenye haki yana faida kwa sababu unapita katika majaribu na baadaye unaketi katika mahali pa juu sana. Tusome Zaburi 58 mstari wa 11a. Zaburi 58 mstari wa 11a. Zaburi 58 mstari wa 11a. Unasema, na mwanadamu atasema hakika iko thawabu yake mwenye haki. Hakika ipo thawabu yake mwenye haki. Hakika iko thawabu yake mwenye haki. Hayo majaribu unayopita, siku kuja kupita, hautakuwa kama ulivyo. Utakuwa ni mtu mwingine na utakuwa katika level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unapita katika jaribu na baadaye wewe sio yule tena. Unakuwa ni mtu mwingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ameruhusu jaribu kwako, mruhusu apite hapo. Kama Mungu ameruhusu jaribu lipite kwako, acha hilo jaribu lipite. Lakini je, ni namna gani utavuka? Ni namna gani utapita katika hilo jaribu ambalo Mungu ameliruhusu kwako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda katika kipengele kingine cha mwisho ambacho kinasema nini mwenye haki anapaswa kufanya katika wakati huu au katika nyakati hizi? Nini mwenye haki anapaswa kufanya katika wakati huu, wakati wa mateso anayopitia? Haleluya. Kitu cha kwanza ni kwamba dumisha mahusiano yako na Mungu. Unapopita katika jaribu, dumisha mahusiano yako na Mungu. Unapopita kwenye jaribu, unatakiwa kumpenda Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haimaanishi kwamba wakati wa majaribu tu, hapana. Mtafute Mungu hata wakati ambao hujapata jaribu, lakini unapopata jaribu, basi kama ulikuwa unaomba masaa 2, basi yazidi labda 4 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huu ni wakati ambao ni wa kuwa karibu na Mungu zaidi. Kwa sababu unapopita kwenye jaribu, usipokuwa na Mungu karibu au usipokuwa wewe na Mungu, unaweza ukapita katika njia ambayo isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Mithali 12:28 inasema, katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yako. Hivyo basi, tukidumisha mahusiano na Mungu, hatutaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita katika jaribu, huo ndio wakati mzuri zaidi wa kudumisha mahusiano yako wewe na Mungu kwa ukaribu zaidi. Na tukisoma katika hii Mithali 12 inasema, katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yako. Amen. Maandiko yanasema kweli kabisa kwamba nimepita katika jaribu, labda nimeumwa sana, lakini Mungu akawa anakutazama tu, anasema ngoja nione ataenda kwa shetani au kwa Mungu.
Ukiwa karibu na Mungu zaidi hautaangamia wala kupoteza kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatokea unaumwa, unaanza kwenda kwa waganga, utapoteza vitu vingi sana, afu na baadaye utaanza kujilaumu, ningejua nisingefanya vile. Yaani unapoteza vitu vingi na tatizo lako bado hata hauponi. Baadaye ndio unakuja kusema ningejua, ningekuwa karibu na Mungu nisingefanya, yani nisingepoteza vitu vingi kiasi kile. Jamani, tunaona na kusikia, si ndio? Watu wengi wanapoteza vitu vya muhimu, yani wanapoteza mali nyingi, afu baadaye anapoamua sasa anaenda kwa mtumishi wa Mungu, anapona na kuendelea na maisha yake vizuri, lakini anaanza kujilaumu, jamani ningejua. Hivi kwa nini nilienda kwa waganga? Labda kapoteza mali zake, gari, nyumba, na yani watu wanapoteza vitu jamani, wanapoteza vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakati wa mateso ni wakati ambao tunatakiwa kuwa na Mungu zaidi. Yaani usiwaze kwenda kwa mganga, usiwaze kufanya nini. Wewe mtazame Mungu, dumisha mahusiano yako na Mungu zaidi. Ukidumisha mahusiano yako na Mungu hautaangamia wala kupoteza kitu chochote. Lakini kitu cha pili ni wakati wa kumwangalia Mungu na kumtegemea peke yake. Ni pointi ambazo zinaendana kidogo. Ni wakati wa kumwangalia Mungu na kumtegemea zaidi. Mwambie Mungu atakuangalia katika hilo unalopitia. Maana wakati usiodhani Mungu atakuletea watu na kusimama na wewe. Ni wakati wa kumwangalia Mungu na kumtegemea peke yake. Na wakati usiodhani kuna mtu atakuja au atatumwa na Mungu na kukuvusha katika hilo unalopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu hutuandalia watu jamani. Mungu ana watu wake ambao anaamini mwanangu fulani nimempa hili jaribu. Kuna wakati atateseka, lakini akifika kiwango hichi kuna mtu nitamtuma kwake na atamfikisha au atamvusha katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na inawezekana huyo mtu akatumwa kwako wakati ukiwa umechoka, yani ujiwezi. Aidha umelala kitandani au umekata tamaa kabisa. Huo ndio wakati Mungu atamtuma mtumishi wake na kuja kwako na kukufanya upite katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hii pointi pia tunajifunza kwamba usitafute watu wa kukufariji unapopita katika wakati wako. Elewa vizuri, usijitafutie watu wa kukufariji, usijitafutie watu wa kukufariji wakati wa mapito yako, bali mtegemee Mungu akuinulie watu wake yeye. Unaweza kuwa unapita jaribu fulani, ukasema ngoja niende kwa rafiki yangu. Lakini kumbe yule rafiki yako ndo kwanza anafurahia, yani anasema huyu apite hapa na akome. Si kila mtu anayefurahia jamani mapito yetu. Si kila mtu anafurahia yani nyakati zetu. Yani watu hufurahia nyakati zetu ngumu, Si kila mtu anafurahia mazuri yetu. Watu hufurahia pia mabaya yetu. Tunapopita katika majaribu fulani mtu anatamani apite, yani apite mpaka aumie tena. Lakini sasa tunajifunza usijitafutie mtu wa kukufariji. Kama umeamua kumtegemea Mungu, hebu mwambie Mungu, wewe ndio unayekutegemea. Hata katika hili naomba unisaidie au uniinulie mtu ambaye ataweza kunivusha katika hili. Usijitafutie wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutasoma Yeremia 17 mstari wa 7. Utasoma kwa muda wako. Yeremia 17 mstari wa 7. Kitu kingine cha tatu ni wakati wa kunyamaza. Unapopita kwenye majaribu au wewe mwenye haki unapopita katika nyakati ngumu unapaswa kunyamaza. Kwamba sio wakati wa kuongea kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hii wengi ni wahanga. Hatuwezi kutulia na majaribu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengi ni wahanga. Mtu akipata tu na jaribu, labda ni leo tu umepita katika jaribu, yani hautulii nalo. Ngoja niende kwa fulani labda atanisaidia. Ngoja niende kwa fulani labda atanisaidia. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba huu ni wakati wa kunyamaza. Yani nyamaza, tulia, mtafakari Mungu kwanza.
inatupasa kunyamaza kwa sababu wengine tunaowaambia hutamani anguko letu na kufurahia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si kila mtu hufurahia mafanikio yetu. Mtu ukiwa katika mafanikio fulani na ukaanguka, kuna watu wanafurahia hivyo zaidi. Hivyo inatupasa kunyamaza kwa sababu sio kila mtu anafurahia mafanikio yetu. Kitu kingine, katika wakati huu ni wakati wa kusamehe na kuachilia. Unapopita katika wakati mgumu ni wakati wa kusamehe na kuachilia. Ukikumbatia vitu unaweza kuzuia baraka kutoka kwa Mungu. Ili kufika katika Kanani yako, achilia na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita katika wakati mgumu ni wakati wa kusamehe na kuachilia. Yaani haijalishi mtu alikukwaza vipi, unapaswa kusamehe na kuachilia, kwa sababu wengi wanaotuumiza pia huwa ni wale wa karibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni rafiki yako katika ukoo, yule mtu anayekupenda sana, huyo kwamba umesoma unataka kuwa daktari au kuwa nani, anaona huyu ataanza kuturingia, au katika familia yake watajisikia hivi. Hao ndio wanaotuumiza. Tusome Zaburi ya 55 mstari wa 12 mpaka 14. Zaburi ya 55 mstari wa 12 mpaka 14. Tasoma. Kwa maana aliyetukana si adui. Kwa maana aliyetukana si adui. Kama ndivyo ningevumilia. Aliyetukana sio adui. Ingekuwa ni adui ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiae. Kama ndivyo ningejificha asinione. Mstari wa 13, bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Mstari wa 14, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani kwa Mungu pamoja na mkutano. Sana sana unaweza kusoma mstari wa 12 mpaka 13 hapa. Tunajifunza kwamba yani watu wa karibu yetu ndio wanaotuumiza, kwamba mtu aliyenitukana sio adui, yani aliyenifanyia hili sio adui yangu, ni mtu ambaye kama nitarudia, kwa maana aliyenitukana si adui, kwamba aliyenifanyia jambo hili baya sio adui. Kama ingekuwa hivyo basi mimi ningevumilia. Yaani mimi nimepita kwenye jaribu, aliyenifanyia ubaya sio mwingine ila ni wewe Ana. Angekuwa mtu mwingine mimi ningevumilia kwa sababu hanijui, lakini wewe unanijua mimi, unajua labda madhaifu yangu. Kwa nini umenifanyia hivi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliyejitukuza pia juu yangu si anayenichukia. Kama ndivyo ningejificha. Yaani watu wanaotufanyia mabaya wangekuwa si wale wa karibu, basi kuna jambo tungekuwa tunafanya labda tujifiche kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ni watu wale wa karibu yetu sana. Haleluya. Hivyo basi tujifunze, si kila kitu unaenda kumwambia mtu. Lakini pia samehe na uachilie. Kwa sababu yani majaribu yanatengenezwa na watu wetu wa karibu tunaowakumbatia sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaotuumiza ni wale wa karibu yetu sana, wala sio wa nje. Na hii huwa inauma sana. Yaani unajua kama mamangu mdogo ndiye aliyenifanyia hivi, labda nisifanikiwe katika hili. Inauma sana. Lakini Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunajifunza kwamba vita si ya kwetu sisi, bali ni ya Mungu mwenyewe. Mungu atapigana na adui wa adui zetu, na Mungu pia atapigana na adui zetu wa karibu, ambao hawatamani tufike katika sehemu fulani, au ambao hawatamani tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kwa kufika hapa somo letu limeishia hapa.